Allah ta'ala barakat. Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, baba yangu, rafiki yangu, wajina wangu, Sabahatul Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana, viongozi wote mlioko hapa, sababu tuna viongozi wengi. Kwa hiyo naomba tu kwa maslahi ya muda, viongozi wote mlio hapa, wageni wetu mliofika hapa, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako, naomba nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru nyie nyote mliofika hapa katika iftari yetu ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametupenda sana, ametupa afya njema, tumeweza kufika hapa salama. Inshallah, naamini vile vile tutarudi nyumbani kwetu sehemu tulizotoka salama salimini. Tumejaribu kufanya shughuli ndogo hii, kwanza ni utamaduni wetu kuweza kufanya tukio kama hili. Sio tukio la kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pili, katika imani tunaelekezwa tuweze kufuturisha hasa wale wenye wasio na uwezo. Lakini swala la kufuturisha sio tu kwa wale wasio na uwezo, swala la kufuturisha linajenga upendo na mahusiano, kwa sababu mnakuja pamoja, mnafahamu na kufuturu, kwa hiyo mnabadilishana mawazo, mnafahamiana, kwa hiyo ni jambo zuri. Na sisi tumeona kwamba tuweze kufanya, ingawaje katika udogo huu au chache huu ambao mnauona, lakini tumejitahidi kuangalia tuweze kuwagusa watu na makundi mbalimbali. Hapa tulipo tuna kundi la watoto yatima liko hapa ndani. Humu ndani kuna wenzetu wenye mahitaji maalum ya aina tofauti wako hapa ndani. Hapa ndani tunao wajane. Hapa ndani tuna wazee na wazazi wetu wapo. Hapa ndani kuna watendaji mbalimbali wa serikali, viongozi wa chama wapo hapa ndani. Hapa ndani tuna watu wanaofanya shughuli kwa kujitegemea, tuna wafanyabiashara wako hapa ndani. Kwa hiyo niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau ametuwezesha tukapata uwakilishi wa jamii tofauti tofauti. Lakini wale ambao yatima, wenye mahitaji maalum, wajane, ndio wamechukua nafasi kubwa zaidi kuliko sisi wengine. Lakini nasema namshukuru Mwenyezi Mungu sana, nimekuja hapa ndani. Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Abubakar Mwenenge, Mheshimiwa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Bwana Nuhu Nguma, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Al-Hadi Musa Salum, Mheshimiwa mchungaji Fupe, Mheshimiwa mkurugenzi wa CRDB na mama yangu pale, Mheshimiwa viongozi wote mliofika, mashehe, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, Waislamu wote mliohudhuria, wakina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya dua yangu ndogo, kwanza nimshukuru na kumpongeza mkuu wa mkoa
ndugu yangu Abubakar Kunenge kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuweza kuwakusanya watu wa aina mbalimbali wakiwemo mayatima, wanawake wajane, maskini, mafukara na watu wengine pia wenye uwezo ambao ametaka waje washuhudie tukio hili, na pia kuona na sisi viongozi wa dini tuhudhurie shughuli hii. Nimpongeze kwanza kwamba amefanya jambo la maana na jambo kubwa sana, na tulichukulie jambo hili kwa sisi ambao tumehudhuria, ametufundishia, ametuweka mahala pazuri, ametukumbusha juu ya wajibu wetu wa kuwatazama mayatima na wanawake wajane na watu wasiojiweza. Kuna makundi katika jamii yamesahaulika. Kundi la mayatima limesahaulika sana, limefanywa kama si chochote katika jamii. Kina mama, wanawake wajane wamesahaulika sana katika jamii, kama kwamba si sehemu ya jamii au ni jamii duni. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sana kuwatazama mayatima, kuwatazama na wanawake wajane na watu wasiojiweza. Kwa hiyo nimpongeze kwamba ametukumbusha kila mmoja katika sisi akitoka hapa aone kakumbushwa jambo kubwa la kulifanya, nalo ni kuwatazama wanawake wajane, kuwatazama mayatima ambao ni sababu ya haraka sana ya kumfanya mtu aingie peponi. Nimshukuru, nimpongeze kwa kazi kama hiyo, na asione amepoteza muda au amepoteza mambo yake, au ni amefanya jambo kubwa na Mwenyezi Mungu atamlipa inshallah. Lakini pia watalipa wale ambao wamemsaidia katika kuhakikisha kwamba jambo hili na shughuli hii ya leo inafanikiwa kwa namna moja au nyingine, kwa kunyosha mkono au kwa kushauri. Nao pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Lakini niwashukuru kwa kutufunguza mkuu wetu wa mkoa na kundi lake, wasaidizi wake, pamoja na wale ambao wamemsaidia katika kufanikisha. Wametufanyia kazi kubwa sana ya kutufunguza. Kwa hiyo ni matarajio makubwa kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa malipo makubwa kutokana na kutufunguza. Na sisi tuliofunguzwa pia tutapata malipo makubwa kwa kukubali kuja kufunguzwa hapa. Mwisho, niwatangazie tu wale wote ambao wamehudhuria leo katika shughuli hii, na pia mkitoka hapa muambie na wengine ambao hawakuweza kuhudhuria kwamba sala ya Idi kitaifa kama mlivyoifikia kitangazwa itaswaliwa hapa Dar es Salaam Mnazi Mmoja, lakini kutakuwa na baraza la Idi. Naomba watu wote waweze kuhudhuria katika baraza la Idi ambalo nimemuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ahudhurie, na amekubali kuhudhuria, atakuwa ndio mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo ni vizuri Waislamu na wasiokuwa Waislamu tuhudhurie katika baraza la Idi kule KMG Hall kama ambavyo mmetangaziwa na viongozi wetu ambao tumewaambia watangaze. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na katibu mkuu wameshughulikia masuala hayo. Hudhurie wote tuweze kusikia hotuba mbalimbali pamoja na yale ambayo kwamba rais atatuelekeza katika siku hiyo, pamoja na nyadhi zitakazotolewa na mashehe katika uwanja huo wa baraza la Idi kitaifa. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote saumu zetu ziwe zimekamilika, na atutakabalie amali zetu, sala zetu, sadaka zetu, ukarimu wetu. Mwenyezi Mungu atuondoshie makero yetu, na kwa baraka ya usiku za Lailatul Qadri
ambazo zimekomelea jana, Mwenyezi Mungu atupe kheri ya dunia na kheri ya akhira. Aftara indakum usaimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallati alaykum al-malaika. Allahumma zahaba al-zama wa btallat al-uruq wa thabat al-ajru insha Allah. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbu al-afwa fa'afu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursaleen walhamdulillahi rabbil alamin.